Habari zenu. Leo tutazungumzia selection za Form 1 2023 mwakani Januari. Je, zimetoka? Lakini pia kwa vijana wa Form 1 ambao wataanza Januari mwakani, ni mambo gani ambayo wayatarajie na kama kuna changamoto wakabiliane nazo? Kama ndo mara kwanza kuwa katika channel hii, naomba usubscribe lakini share na vijana ambao watapata faida zaidi kwenye session za aina hii. Naam, tukirudi kwenye selection za Form 1 mwaka 2023, cha kwanza kabisa selection bado hazijatoka. Unaweza kuona video mbalimbali au article mbalimbali ambazo zinatuvutia, zinatuambia selection zimetoka, click link na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba hakuna selection za aina hiyo. Kwa hiyo usije ukadanganywa. Tutapata taarifa nadhani rasmi selection zikitoka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nadhani halina haraka kwetu. Sasa kwa vijana ambao wataanza Form 1 mwakani, je, vijana hawa wako tayari? Nadhani majibu yanategemea kama mtoto ametoka English medium au yule ambaye ametoka Swahili medium. Kwa wale ambao wametoka English medium, hawana challenge sana kwa sababu lugha ya masomo ilikuwa ni Kiingereza. Kwa hiyo ukitoka darasa la 7 kwenda Form 1 hakuna ugumu mkubwa sana ambao unajitokeza. Changamoto inakuja hasa kwa vijana ambao wamesoma Swahili medium. Kwa vijana ambao wamesoma Swahili medium, kuna wakati mgumu sana ambao wanapitia, kiasi kwamba athari yake kwa takriban miaka 4 ambao wanakuwa sekondari ni kwamba athari hiyo haiondoki. Kwa hiyo ili kijana ambaye anaanza Form 1 mwakani Januari aweze kuwa comfortable zaidi, kuna baadhi ya ushauri ambao tutakuja kuona baadaye. Kwa hiyo tutaangalia challenges ambazo hasa vijana wanazipata wale ambao wametoka Swahili medium. Ni ukweli kwamba vijana wengi wanatoka Swahili medium. Kwa hiyo kubadilika, kubadilisha lugha ya masomo kutoka Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza, hii ni moja katika challenge kubwa ambayo watakuja kupambana nayo. Na wasipokuwa tayari kubadilika, wasipopata mwongozo mzuri kwenye mabadiliko haya, ni likely ni kwamba watapata tabu kwa kipindi chote cha miaka 4. Tujue kwamba kipindi hiki cha mpito kutoka kwenye Swahili medium kwenda kwenye English medium si kipindi chepesi. Ni kipindi ambacho kina changamoto nyingi ambazo bila shaka ili mwanafunzi aweze kutoka salama anahitaji muongozo. Lakini pia tunajua kwamba kujifunza lugha mpya sio jambo jepesi. Yaani vijana hawa darasa la 7 hasa hawa ambao wametoka Swahili medium wanalazimika sasa kujifunza Kiingereza na waweze kutumia Kiingereza kama lugha ya masomo. Kwa hiyo kuna muda mfupi sana ambao upo, lakini wanatakiwa wafiti kote huko. Kwa hiyo supporti nzuri ikiwepo manake tutakuwa na wepesi, lakini bila supporti tutajikuja kuona kwamba matatizo yataendelea kwa kipindi chote ambacho vijana wanapata elimu yao. Lakini pia masomo yote yatafundishwa kwa Kiingereza isipokuwa Kiswahili tu kama somo. Kwa hiyo hii ni challenge ambao vijana watapitia. Nadhani point hii inafanana na point iliyopita, kwa maana kwamba wanalazimika kujifunza lugha mpya, lugha ambayo ndio wataitumia sasa kwa ajili ya masomo yao yote isipokuwa Kiswahili tu chenyewe. Sasa zipo changamoto nyingine nyingi ambazo yawezekana pia zikawepo, kwa sababu vijana wanatoka kwenye stage za utoto wanakuwa. Kwa hiyo pia hii ina changamoto nyingine, lakini hayo inaweza ikazungumzwa katika aspekti tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi yale katika yale ambayo yanawakwaza vijana wengi yanaletwa kwa sababu ya lugha. Sasa tutarajie watoto wengi kushindwa kukopa. Of course hii ni challenge. Kwa nini? Kwa sababu watakosa support ya walimu, kwa maana maybe hatutakuwa na walimu wa kutosha wa kuwaguide vizuri waweze kujifunza Kiingereza vizuri na waweze kutumia Kiingereza kama lugha ya masomo. Lakini pia maybe jamii haitakuwa tayari kusupport kwa asilimia zote,
maybe familia ambazo vijana hao wanatoka, familia haitakuwa tayari kutoa kila aina ya support, lakini pia maybe hata utawala, kama tunazungumzia utawala wa shule au utawala wa nchi na kadhalika, maybe utawala hautakuwa tayari kutoa kila resources ili vijana hao waweze kutoka kwenye challenges hizi. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kufanya ni kwamba kila mhusika afanye majukumu yake vizuri, tukianzia na wanafunzi ambao wanatakiwa waandaliwe kuwa tayari. They have to feel that they are responsible, kuhakikisha kwamba wanapambana waweze kujifunza lugha vizuri na waweze kuwa tayari kuitumia lugha hiyo kama lugha ya masomo. Lakini pia walimu wanatakiwa wajitoe, wawe ni miongozo, watoe miongozo kwa vijana ili vijana hawa waweze kukua vizuri katika mazingira mapya. Lakini pia jamii kwa ujumla, tunatakiwa kila mwanajamii anatakiwa play part yake kwa wale ambao tutakutana na mazingira ambao kuna vijana wanaanza form 1. Lakini familia hii ni factor kubwa sana, kwa sababu kila ambacho tunakifanya msingi wake unatengenezwa kwa familia. Kwa hiyo wazazi wa watoto hawa wakijitambua vizuri, wakajua nini ambacho tunatakiwa kifanye, support gani wanatakiwa waitoe kwa vijana hawa, na vijana watapata wepesi kwenye transition hii ambayo tumezungumzia. Lakini pia tawala za shule, serikali kwa ujumla, of course kuna jukumu la kutengeneza mazingira rafiki kwa vijana hawa kuwa na transition nzuri, kwa kusupportiwa wajifunze vizuri, kwa kupewa miongozo sekondari ikoje, kwa kupewa miongozo wanatakiwa wakue katika mazingira gani. Haya yote yatawasaidia vijana hawa kuweza kufanya vizuri katika hiki kipindi ambacho wanakuja kuingia form 1. Kwa hiyo tumezungumzia kwa ufupi sana transition hii, lakini tujue tu kwamba selection bado hazijatoka. Selections zitatoka, of course tutajua nani kapangiwa wapi na kadhalika na kadhalika. Kinachotakiwa kwa sasa hivi ni kuwaguide vijana wetu hawa ambao wanaenda English course na kadhalika, ili wakianza Januari waweze kuwa fit kuanza bila matatizo yoyote. Asanteni sana. Kama ndo mara kwanza kuwepo hapa, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wenzako ili tuweze kupata faida kwa pamoja wote. Asanteni.